Wewe ndio ume request nini taxi? Jomo, amkuja hivi. Nakuja sasa. Sasa. Eric! Eric! Eric is very. Unajua unaona vitu zako na tema huu jamaa chiku moja nitambeba. Hii ndio kesi hiyo. Hii ndio hii. Uko aje? Ambali ya Muitaliano. Dubai hii kitu. Lakini kuna hii ulifanya hii. Kuna gani yeye? Kuna. Sawa sawa. Wewe kuna weka mshipi. Unafanya mpaka nijimwagie mate.